Karibu kwenye somo letu la reverse mathematics. Tutakwenda kuangalia swali la calculus integration. Swali linasema by making substitution x is equal to a cos square theta plus b sin square theta, prove that integral ya a of ab is equal to x dx root t x minus a bracket b minus x is equal to half pi bracket a plus b. Hii ndo swali letu. Kwa hiyo ina maana tumepewa substitution hii. Sasa hii substitution ndio itakayotusaidia kufanya simplification ya hichi cha ndani. Kwa hiyo concept kubwa hapa hii swali ni kutumia hii substitution. Manake hapa tuna x minus a, kwa hiyo x tunayo, kwa tutangizia kutangizia x minus x, x ni a cos square theta plus b sin square theta, tunaingizia hapa, tuna simplify hii. Alafu hapa b minus x, x tunayo, tunaingizia hapa kwenye b, kwenye x, tuna simplify. Alafu baada ya hapo tuta differentiate hiki ili tupate dx. Tuta differentiate hiki itakuwa ndo dx yetu. Alafu nyingine tuta change limit. Tuta change limit kwa sababu itakuwa in term of theta. Tuta change limit. Tukichange limit basi tukifanya simplification tunategemea tupate kitu kama hichi. Sasa tukianza step by step. Integral of a over b, ab root dx x dx over root x minus a b minus a, product ya x minus a b minus x, kama nilivyosema awali, unaingizia hapo x unayo, unaingizia ushaingizia na pass simplification ili upate x minus a. Sasa ili upate x minus a tukatoa cos, maana kile tunajua cos ni cos square minus 1. Kwa hiyo kwa simplification ni kwa utapata x minus a ni sawa na x minus a tunapata hichi hapa. Tunakwenda kwenye b, tunaingizia hii tunaingizia zamani ile ni substitution ya x, tunafanya simplification. Kwa simplification maana yake sababu huyu na huyu sawa, wanafanana na b na b, unaweka pamoja, una factor out, kwa utapata 1 minus sin square theta ambayo 1 minus sin square theta unapata cos square theta. Kwa basi baada hapo una simplify unapata x minus b minus x. Baada hapo tafuta product ya huyu jamaa, tafuta product ya huyu equation ya kwanza na equation ya pili, ambayo ndio hii product yake. Kwa hiyo inakuwa ni kesi ya tatu. Sasa kesi nyingine tunatafuta dx, tuna differentiate hii, tuna differentiate cos tunapata sin, differentiate sin tunapata cos. Kwa hiyo differentiate hii kwa utapata 2a sin theta cos theta plus b 2b sin theta cos theta bracket theta. Ukifanya simplification maana yake dx utapata 2 bracket b minus a bracket sin theta cos theta d theta. Baada hapo kwa sababu dx yetu na inabadilika, tuna change limit. Limit yetu maana yake x ipo kwa a na x ipo kwa b. Kwa hiyo kwa change tunapata in term of theta. Kwa hiyo theta inapokuwa x na a, theta tukapata 0. Kwa hiyo change theta ipokuwa sawa na b, tutapata theta yake. Tukishapata theta yake maana yake utapata pi over 2. Theta ipokuwa x na b, hapo tunaingizia hapa. Tunaingizia hapa. Tupata tatu ya sana pi over 2. Basi x nayo tunaingizia x, dx tunayo hii b minus a, b zile x minus a, product x minus a na b minus x tunayo, tunaingizia hii. Kwa hapa sana kwa simplification tunaona kabisa wanafanana huyu root ya hii hapo, maana yake zinakufa kwa utabaki b minus a sin theta cos theta ambayo itaisha na hii. Kwa huku juu kitabaki kitu kama hichi. 2 bracket a cos theta cos square theta plus b sin square theta.
Baada hapo sasa una integrate hii unapiga kwenye double angle, double angle. Double angle unajua cos square theta is equal to half 1 by cos 2 theta. Na hii tena square theta kaiondoa ambayo ni 1 imebaki ni 1 maana cos 2 theta over 2. Kwa kando sin square theta. Tunapiga kwenye double angle hiyo rahisi kuintegrate. Limiti zetu ni 0 na pi over 2. Kwa baada hapo maana yake tunaendelea ku simplify hii ili katika simplest form. Shabada simplest form maana yake tunaingizia limit sasa. Tusha integrate tunaingizia limit pi over 2 kwa tunaanza na hapa limit tunaingizia afu na kuja lower limit tunaingizia. Kwa lower limit ya hii ni 0. Kwa tunaingizia pi over 2 kwenye kila theta tunaingiza pi over 2. Ndio maana hapa imeandika pi over 2. Theta hapa ni 2 mara pi over 2. Alafu toa b over 2 then 2 pi over 2. Kwa ina maana utapata pi. Unaona imebaki pi. Imebaki pi. Kwa hiyo tunajua sine ya pi ni 0. Sine ya pi ni 0 kwa hizi na hizi naisha. Hizi naisha. Kwa utapata utapata a plus b bracket pi over 2 unakuwa umepata hii expression.